Karibu katika Madini ya Baraka, mahali ambapo neno la Mungu linatufungua fahamu zetu na tunapata hekima ya namna ya usimamizi wa baraka za fedha. Mimi ni mtumishi wako na leo tunajifunza somo ambalo ni zito sana kwa kweli. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana 10:10 kuwa Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini kwa nini watu wengi wa Mungu bado tunakwama kwenye umaskini? Leo tutaona aina 4 za watu ambao umaskini ni chaguo lao wenyewe kupitia tabia zao. Unaweza ukapitia hali ambayo ukadhani chanzo labda ni taifa lako, chanzo ni kabila, chanzo ni rangi, chanzo ni ukoo, chanzo ni shule uliosoma, mwalimu aliyekuwa tamkia maneno. Lakini tunakwenda kuangalia leo aina 4 za watu ambao wameuchagua umaskini kwa uamuzi ambao wameufanya kwa kujua au kwa kutokujua. Moja kwa moja tuanze na mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza tunamuita mtaalamu wa visingizio au tunamuita the excuse specialist. Huyu ni mtu ambaye anasubiri mazingira yawe makamili ndipo aanze. Yaani wewe unasubiri utakapoona hali kila kitu kimekaa sawa ndipo unaingia kuanza kutekeleza kile ambacho Bwana amekupa kukifanya. Biblia mtu huyu inamuita mtu mvivu. Yaani mtu anayesubiri kila kitu kiko vizuri, kila kitu kimekaa kwenye hali zake, hakuna changamoto yoyote ndio uanze kufanya biashara, ndio uanze kutafuta ajira, ndio uanze kurudi darasani, ndio uanze kuwekeza. Wewe Biblia inakuita ni mtu mvivu. Kitabu cha Methali 20:4 anasema, mvivu hataki kulima wakati wa baridi, kwa hiyo wakati wa mavuno ataomba, naye hatapata kitu. Sikiliza sasa madini ya baraka haya. Usisubiri baridi iishe au mtaji mkubwa uje. Mungu anabariki kazi ya mikono yako, sio visingizio vyako. Mtu wa pili anaitwa mlevi wa starehe na usingizi, au kwa lugha ya Kiingereza the comfort addict. Mungu alipopumzika siku ya 7 baada ya kufanya kazi, ilikuwa ni baada ya kuwa amefanya kazi ndipo Mungu akapumzika. Lakini mtu huyu ambaye tunamuita the comfort addict au mlevi wa starehe na usingizi, yeye anataka kupumzika kabla ya kuanza kazi. Sasa sikiliza, kitabu cha Mithali 19:15 anasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi ya mvivu itaona njaa. Madini ya baraka leo katika mtu huyu wa pili anasemaje? Ufalme wa Mungu unahitaji bidii. Usingizi wa ziada na starehe zisizo na wakati ni adui wa baraka zako. Mtu wa tatu ni mtu wa nia mbili, asiye na msimamo, au tunamuita the inconsistent dreamer. Huyu anaanzisha jambo leo, kesho ameacha, kesho kutwa anaanza jingine, kabla hata haijakomaa, hajalielewa vizuri, ameacha, ameingia lingine. Ana njozi na ndoto nyingi sana, lakini zote ni inconsistent dreams. Ni ndoto ambazo hazifikiagi mwisho. Hawezi kuvumilia majaribu ya biashara au huduma. Unapoanza kitu kidogo ukapata changamoto na misukosuko kidogo tu, basi wewe unaacha kabisa, unaanza kitu kipya. Sasa kitabu cha Yakobo 1:7-8, maandiko matakatifu yanasema, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote. Ukiwa na nia mbili, leo unataka hiki, mara unaishia njiani unafanya kingine. Kama fisi unataka kupita njia mbili, wakati we huwezi kugawanyika vipande viwili, utapasuka msamba. Leo maandiko yanakuambia hivi, mtu kama huyo
asitegemee kupokea kitu chochote kutoka kwa Bwana. Sasa madini yanasemaje? Madini ya baraka za Mungu kwako leo anasema Mungu anatafuta uaminifu au faithfulness. Uaminifu ni pamoja na kung'ang'ania au kung'ang'ana na kile alichokiweka mikononi mwako mpaka kitoe matunda. Yaani ukisema huyu mtu ni mwaminifu, kuna wakati itakubidi hilo jambo uone mpaka mwisho wake. Usikimbie mradi kama hujaona mwisho wake. Usikimbie biashara, usikimbie ajira, usikimbie uwekezaji mpaka uone mwisho wake. Hata kama ni mwisho hasi, mafundisho utakayoyapata baada ya mwisho huo ni somo zuri litakalo kuandaa kwa mafanikio bora yatakayokuja baada ya muda huo. Lakini mtu wa nne, mtu wa mwisho, ambaye mtu huyu atajikuta anajiletea umaskini wake yeye mwenyewe, ni mtumwa wa anasa. Mtumwa wa anasa na manunuzi au matanuzi. Huyu anaitwa the chronic customer. Huyu hachumi ili awekeze, anachuma ili aonekane. Chochote anachokipata kusudio lake ni kukitumia ili watu wamuone. Kwa utakuta ni mtu ambaye ananunua vitu ambavyo hata sio vya lazima. Chochote atakachokiona njiani, huyu mtu yeye anataka kinunue. Anasahau kuwa yeye ni wakili tu wa mali za Mungu. Na kama wewe ni wakili au wakala wa mali za Mungu, unapaswa kuzizalisha zimletee faida zaidi, na sio chochote unachokipata kiende mdomoni 100%. Kitabu cha Methali 21 mstari wa 17, yeye apendaye anasa atakuwa mtu mhitaji. Narudia, yeye apendaye anasa atakuwa mtu mhitaji. Angalia madini ya baraka sasa. Tajiri wa kweli anajenga gara kwanza, ambapo unaita ni investment, kabla ya kula karamu au kusherekea. Matumizi yasiyo na kiasi ni kumnyang'anya Mungu sifa ya kesho yako. Mwisho wa siku, kesho yako inakuwa ni kesho ya kulia. Tumewaona hawa watu wanne, rafiki yangu, na hapa ni kisima cha kubadilisha fikra zetu kwa mtazamo wa maandiko matakatifu, na hapa ni kisima cha kuchota baraka za uchumi kwa njia ya mifumo ya maandiko matakatifu. Je, kuna kitu chochote umejifunza katika watu hawa wanne? Andika hapo chini na sema umejifunza nini. Nikukaribishe katika chaneli hii ya madini ya baraka, ambao nimekusudia kushare chochote ambacho nitakuwa najifunza na Mungu atakuwa ananielekeza ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Kama umebarikiwa, sema, andika neno hapo chini, asante Yesu kwa kunifundisha masomo haya mazuri. Basi tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa hawa watu wanne umetufundisha leo, ili sisi ambao wenda katika watu hawa wanne tabia moja ni tabia zetu, uweze kutupa nguvu ya kushinda. Asante Bwana Mungu wetu, kwa sababu umetusaidia na unakwenda kutusaidia kutuepusha kutoka katika makundi haya manne mabaya kabisa, katika jina la Yesu, amen.